subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani. Usiku wa kuamkia leo, Nandy amemtambulisha msanii wake wa kwanza katika record label yake mpya ya The African Princess, ambayo nao pia imezinduliwa hivi karibuni. Msanii wake huyu wa kwanza anaitwa Yami, ambaye alipata nafasi ya kuperform on the stage kwa mara ya kwanza tukimuona ndani ya record label ya The African Princess. Of course performance yake ilikuwa ni classic, high quality, tunaweza tukasema ni performance ambayo ilivutia karibia kila mmoja ambaye alikuwepo pale Palm Village kwa ajili ya kushuhudia live. So nami pia nataka nikupe time uweze kumsikiliza Yami, maajabu yake katika stage, anaimba mpaka Kihindi bwana. I say ni noma sana. So pia una nafasi ya kutuachia maoni yako. Je, unahisi kwa namna ambavyo utakavyomsikia akiimba huyu Yami atafit katika ushindani wa game ya Bongo Flava kwa upande wa wanawake? Ama una maoni gani kuhusiana na msanii huyu mpya katika record label ya The African Princess? Take your time, msikilize Yami TZ, lakini usiache kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na mastori yote ya burudani kila siku. Sasa that is all my soul.